wa Taala ametakasika kwa sababu yeye ndo wa juu juu katika maamuzi na katika mipango na kila jambo. Kwa kweli leo tumekuja kwa staili nyingine, lakini hii yote ni njia ya kutizama kukwamuana katika maisha. Leo kwa kweli nina jambo zuri, jambo jema. Juzi hapa tulieleza hii chupa ya mafuta na tukaeleza namna ya ule mchanganyiko wake unakuwaje. Nafikiri ni kitu kimeleta faida kwa sababu nimepokea simu nyingi sana, na Mwenyezi Mungu awalipe waandishi wa habari. Hawakuwa na khiana, waliweka namba zetu moja kwa moja, barakallahu fihim. Watu wakinipigia, wale ambao wanaweza kutengeza nami nikawapokelea simu bila ya tabu wala dhiki, na nikawaelewesha pale ambapo wamekwama. Bahati nzuri hatuna kificho ficho, kwa sababu haya yote ibtigaa wajhillah. Tunafanya pia kutafuta radhi zake Allah jalla jalal. Na wale ambao hawawezi, basi tuliwatumia na tukapata ripoti nzuri namna mafuta haya yalivyofanya. Sasa kana kwamba tumegusa jambo, nikaja kugundua kwamba watu wana matatizo mengi sana ya majini na mashetani. Na watu wakasema, mfano ukitaka kunitibu haya majini yanayonisumbua, kwa sababu ni maradhi ambayo tuko nayo, utanitibiaje, utanisaidiaje? Sasa leo insha Allah vile nitakavyokusaidia, nitawasaidia watu kwa yule aliouliza swali, kama alikuwa mmoja, alikuwa wawili, basi itakuwa ni faida kwa wengine wote walobakia. Ndugu yangu Muislamu, leo nitawatibu live watu wenye majini, na yale mafuta tuliyoyasema makali leo yatathibitika na yataonekana ufundi wake kweli kweli biidhnillahi taala. Lakini sambamba na hivyo pia watu watapata tiba hapa hapa biidhnillahi alkarim. Almuhimu uwe sambamba na mimi. Utajuaje kwamba umesibiwa wewe kwanza na majini ili ukae hapa? Utajuaje una hasadi? Utajuaje unayo mashetani, unayo majini? Lako ni kuniombea dua insha Allah. Tena na kuomba uniombee dua kweli kweli, kwa sababu ni jana tu nilikuwa nikipiga sana story kuhusiana na majini. Nilikuwa nikiwa babadulia watu shari za majini, hata mimi mwenyewe msomaji wa majini mpaka nikawa na hofu na kuona namna gani majini wana uwezo, wana vituko namna kama hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inshallah atatunusuru. Bila kupoteza muda, uelewe kuna baadhi ya watu wao hujihisi ni smart, na hata wakiona mfano vitu kama majini wao wanasema mimi huwa spendi hasa hizo dawa za kienyeji yenyeji. Mtu kuumwa na hivi vitu huwa hakuna anayependa wala hakuna anayeomba, hata mmoja. Na nilikutana na bwana mmoja, tena hakuwa Muislamu, mashallah alikuwa ni tajiri mkubwa, lakini kila kukicha anaharibikiwa na ferisika, akafikia hatua mbaya sana mpaka akaja kujidhihiri kumbe yeye ni tatizo kubwa katika mwili wake la haya mashetani. Ni msomi, akasema miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa siviamini, nilikuwa naamini siwezi, hakuna vitu kama hivi. Sasa leo kwa hakika vimenipata hivi vitu, ndio maana imekuwa 1, 2, 3 nimeharibikiwa mambo yangu. Kuna wachuoni wanaeleza haya yafuatayo: dalili za mtu aloingiwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili chake. Mtu anaweza kuwa na shetani wa kijini na sijitokeze, na akawa anasumbuliwa na maumivu tu mwilini mwake, au tafrani za kindoa au kikazi, na akashindwa kuelewa nini kinachomsumbua. Umeelewa? Sawa. Kwa hiyo kuna baadhi ya ndoa nyingi zimeyumba, watu wanagombania suluhu, lakini uhakika wa mambo maskini wana viumbe vinaitwa majini vimewaingia katika miili yao. Kuna baadhi ya watu wamesoma, wao kila leo ni promise tu, anafanywa interview mpaka anachoka, alafu mwisho wa siku haitwi, kumbe maskini ni vitu kama hivi majini. Na hivi vitu vya majini mpaka toka zama za tabiina vimethubuti kuwaingia watu vitu kama hivi. Zifuatazo kwanza ni dalili za mtu kuwa na shetani. Leo nitakupima, tunavyo vipimo vya sharia, nitakupima vipimo viwili ndugu yangu Muislamu. Kipimo cha mwanzo ni hiki, nisikilize vizuri.
Dalili zifuatazo ni dalili za mtu kuwa na shetani yule wa kijini. Dalili namba moja, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na mtu kubana kifua chake. Lengo langu nimesema tunataka umma huu urejee haraka sana katika tiba za kisunna, tiba ambazo ni jaiz. Katika tiba hizi unaruhusiwa kuhoji kwa sababu fahariyu fi muslim fi hayati hii kul kitabu wa sunna. Kila muislamu anachotakiwa kufanya lazima aelee, atizame Qur'ani imesemaje na sunna zimeelekeza vipi. Kwa hiyo sisi tunasema lan nadkhula fi ayi mas'alatin illa bidalil. Haturuhusiwi kuyatetea na kuyasupport kama walimu wa dini masala yoyote mpaka tuwe na hujja tukatiya, hoja ya wazi iliyothubuti kabisa. Wala nadkhul fi ayi mas'alatin illa bidalil. Wala haturuhusiwi kuyakataa mambo lakini uwe na dalili ya kukutoa pale. Kwa hiyo kitu fulani ukikipinga pia uwe na dalili yake. Kinyume chake hukusoma na unapinga, ni bora ukanyamaza ili wengine wapate faida. Anasema Sayyidina Abu Bakar, law sakata al-jahil lama ikhtalafa an-nas. Yariti mjinga angekaa kimya, asingekubali kuongea mambo kwa utashi wake, watu izizogo na kugombana bila sababu visinge tokea. Kwa hiyo hapa tunafanya masala ya kiibada, ndugu zangu wa Kiislamu. Na ukiona mtu akielezea baadhi ya mambo usione moja kwa moja tu ni kutafuta luqmatul aish, mara nyingi ni muhimu sana kuyaeleza haya. Na tutaachaje kuyaeleza na kati yametajwa kwa vitabu? Siku miongoni mwa siku nilikuwa nikisimulia baada ya kufa mtume mpaka khilafa mpaka Sayyidina Uthman kuuawa kwake, mmoja katika mashekhe au walimu akanambia, hizi habari hizi zisielezwe, hizi habari tuzifanye za siri, hizi wakisikia wasiokuwa Waislamu. Nikamwambia yake, hasa zimeandikwa, kuna siri tena hapo? Na ukisikia wala tasubwa na sahabi, msiwatusi masahaba zangu. Maana yake sahaba kama amefanya mazuri ukayasema na mwingine kamtelezea mwenzio ukaeleza, huku mtukana wewe umerejea maandiko. Kwa hiyo nakalu ni hali tu ile ya kunukuu. Kwa hiyo haya masala hakuna shirki. Maana mtu mwingine anaona hatupa, mtu anazungumza Allah kanena, mtume kanena, alafu papo hapo anauliza mimi hiyo tiba naitaka, haina shirki. Wewe faina shirki hauna, unajua shirki. Kwa hiyo ni muhimu sana. Sasa njoni tuone hizi dalili za wanawazuoni. Nisikilize vizuri ndugu yangu mpenzi. Dalili za mtu kuwa na mashetani wa kijini mpaka hiyo ndoa yake ikayumba, mpaka akawa anaumwa haelewi kinachoumwa ni nini, mara kapoza, mara sijui dudu gani linamshika mwilini, maskini ya Mungu, au kazi zake kuyumba. Zifuatazo ni dalili. Kwanza, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana kifua. Dalili ya kwanza. Ukiwa na dalili hizo, 90% wewe ni muathirika wa majini, hakuna mashaka. Ina shetani yajir majra damu bwana. Shetani apiga mbizi mili ni mwetu. Dalili ya pili, kuumwa tumbo chini ya kitomvu kwa kina mama. Tena hasa akiingia kwa periodi, kuna baadhi ya kina mama chango hilo linaamka vibaya, hatulii mpaka apigwe sindano na ana dawa zake maalumu. Hiyo ni kesi ya kwanza. Jambo la tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu na kuhisi anakufa. Hakuna maisha mabaya kama maisha ya wasiwasi. Yani wewe unaona unapita unaondoka, lakini kuna mtu ana mali zake, lakini ndani ya nyumba yake anapiga kelele, mimi naona nakufa sasa hivi, la ilaha illallah. Yuko rafiki yangu mmoja maskini, alikuwa Mwarabu mmoja, mashallah, Mwenyezi Mungu kambarikia, haishi Buguruni kama kina mimi na wewe, anaishi town huko Masaki. Mashallah. Amenipenda bure kwa sababu nimemsaidia kwa ajili ya Allah. Huyu bwana amekwenda India, amekwenda China, kila hospitali mpaka hospitali ya Mtakatifu Thomas London Uingereza alopelekwa baba wa taifa amekwenda.
huyu bwana ana hofu kubwa. Na pumzi zinabana. Presha inapanda mpaka dakika mwisho, mpaka anaona mimi nakufa. Ashashahedusha au ashashahadia mara kadha wa kadha wa kadha. Hiyo kesi nikaelezwa, akanipigia ambia maalim sasa mimi nakufa. Kila saa maskini anatubia madhambi yake. Nikamwambia embu njoo hapa. Kipimo nitakachokupima leo nikampima huyu bwana. Nikamwambia shekhe we huumwi. Na shekhe mimi nakufa. Nikamwambia we huumwi. Nipe dakika 45, maana mimi kesi za majini huwa natumia dakika 45. Kwanza kabisa utapata msamaha wa madhambi na mimi, kwa sababu kujitibu kisharia ni ibada. Watu wengine hawajui kama ni ibada. Kwa hiyo tutekeleze ibada. Ninachokuomba, kuna sharti nitakupa. Uweke tauhidi moyoni. Uistighfari madhambi yako, ndo sharti ya tiba za suna. Na kama una kongwa yote, una hirizi lolote, umefunga kiunoni, toa zote hizo, abaki Allah peke yake, ili Allah anze kutenda miujiza. Utapata shifa biidhnillah. Halafu imani yako rekebisha. Niambie mimi Othman Michael, inni la ashfi ahadan innama yashfi Allahu ta'ala inna man tabilla da'awtu Allah an yuafik. Sema mimi siponya, anayeponya ni Allah. Na ukifanya hivyo mimi nitamuomba Allah, na Allah ataleta sahali biidhnillahi al-karim. Hizi online hizi Mwenyezi Mungu azilipe. Wengine wanazinenea vibaya, mbona zinaeka mambo ya tiba tiba? Ndo Uislamu, ni sehemu ya Uislamu na unatakiwa uhoji. Mbona hapa sielewi elewi? Huu ni Uislamu, uko wazi, baydhaa enaqi. Hapa ni dalili tu ndugu zangu wa Kiislamu. Nisichanganye, fuatilia hizi dalili. Kwa hiyo dalili ya tatu, moyo kwenda mbio. Alipona yule ndugu yetu Mwarabu, na alipona sana. Na akawa sasa yeye kila leo ananiletea watu wengi ili nipate kuwasaidia. Kwa hiyo moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu. Lakini dalili namba 4, kushika moto mwili, hasa miguu pamoja na ganzi, na maumivu makali. Yuko mzee tena maskini ni imamu. Kuna sihiri hiyo, mtu akikanyaga au akiokewa na mashetani, miguu hupata moto kweli. Sasa huyu ni imamu. Baina surra wa rukuba binisbati rajul huwa aura au hiya aura. Kati ya kitomvu na magoti, kwa mnasaba mwanaume ile sehemu ni uchi, itakiwa ifunikwe. Sasa huyu maskini ni imamu, anatembea na kipensi. Chanzo cha kutembea, miguu inawaka moto kweli kweli. Nikamwambia ufanye maskhara na sihiri. Wewe umekanyaga sihiri. Ah shekhe, haiwezekani bwana. Imamu kama mimi ni rogwe. Nikamwambia wewe zaidi ya mtume. Imamu wa mwanzo, imamu wa maisha yako ni Mtume Muhammad. Mtume amefanywa sihiri na mwanamke. Na kama si yeye Allah, pengine ingekuwa sababu ya kupoteza maisha bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi vitu viko. Hizo ni dalili. Dalili namba 5, kizunguzungu, mpaka kudondoka na kuzimia watu kwa muda mrefu. Hii ni katika adilla shayatin. Dalili namba 5, kuumwa tumbo sana wakina mama wakati wa karenda, pamoja na kutoa damu nyingi sana ama damu chache. Mtu huwa anatoa damu nyingi, hii inaitwa, unaona hata tulivyosoma katika masala ya tohara, katika kile kitabu cha nani kile cha Imam Hajar al-Athqalan Bulughul Marami min adillati al-ahkam. Kuna mmoja alimwendea mtume asema, mimi ninayo damu ya hedhi, haidhatun kathira, hedhi nyingi. Mtume akasema, adamul haidh damun aswad yu'raf wa laysat bihaidh, damu ya hedhi ni maarufu tena nyeusi, na ina harufu mbaya, na inajulikana, innaha raqadhatun minashaitan, huo ni mguso wa shetani. Yani hata mtume anajua kumbe, na anajua mengi, shetani anasababisha hedhi kutiririka. Maskini hatujui, tunakimbilia kumpa tangawizi, ndo inazidi inafumuka, tunakimbilia kumpiga masindano, mwisho mtu anapoteza maisha hivi hivi. Damu inatoka kweli kweli. Hedhi gani? Hawa majini ni wahuni hasa, mimi nasema hivyo. Hawataki tustareke na wake zetu, hawataki mtu aingie ndani ya tahara. Kwa hiyo wanawake kupatwa na damu ya hedhi, la, wanazuia ile mishipa ya uterus ya uzazi, ile hedhi haitoki. Nisikilize vizuri. Wasaluna kanil mahid, Muhammad unaulizwa kuhusiana na karenda, kina mama, hii damu ya hedhi, kul, waambie hii adha.
au huwa adha, ule ni uchafu mkubwa. Fa'ataziru nisa fil mahidhi hatta yatuhurna, jitengeni na wanawake katika hedhi mpaka wawe wasafi. Sasa hedhi yake haitoki kwa sababu ni sumu damu ya hedhi, ni sumu damu ya hedhi. Sasa kwa sababu haitoki, inazunguka mpaka kwenye kiuno chake, unamkuta mtu mpaka anakuwa wanjano kama embe, kiuno kinaanza kuuma kisawasawa. Madhara ya mwanzo. La pili, mara anapata fibroid, uvimbe katika kizazi chake kwa sababu ya matatizo kama haya ya kutokupata hedhi. Na mtu ambaye hapati hedhi hawezi pia kupata ujauzito akapata mtoto. Hizi zote ni athari za ama shetani. Na huyu anaitwa Ummu Subiani, ndo anatabia tabia hizi sana. Ukioza hedhi zako huna sababu ya kukosa, unamkuta mtu anaanza kutumia madonge mengi mpaka anapata ganzi usoni kila pahala, makiashakuwa chronic katika mwili. Sababu ni hiyo hapo. Lakini pia vile ashiakum si matusi. Dalili namba 7, wakina mama kupata maumivu sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia. Hii ni ibada muhimu sana. Lakini unamkuta mwanamke pengine kashaza mara moja mara mbili, lakini ili jambo hapendi tena na anapata maumivu. Muulize, zamani ilikuwa hivi? Ambia, zamani haikuwa hivi. Asa hapa kati lazima kuwe na ugomvi. Na wengi huwa anaachika kwa hili, kwa sababu mwanaume anakuwa si muelewa, hajui kwamba huyu mwenzie ni mgonjwa. Mesa mimi nimekuolea nini hapa? Mimi nimekuita uje kupika tu hapa. Na kweli mtu huwa anapata utulivu. Si ile hadithi ya Mtume jamani? Mmoja wenu akimuona mwanamke nje akapata tamaa naye, faliyarutu bi ahliha, arejee haraka sana kwa mke wake, kwa sababu mke wake anayo yule ambayo anayo. Sasa ukirejea kwa mke wako yeye ana maumivu, utarejea vipi? Kwa hiyo hii ni athari ya mashetani. Dalili namba 8, kutembea vitu mwilini. Mara nyingi inakuwa kama kuna kitu kinazunguka, unajisi kama unanyenyele au mgongoni, kutembea vitu mwilini. Namba 9, kutingishika bila sababu na kutetemeka pamoja na kulia bila sababu, ikiwemo na hasira sana, hasa wanawake. Unamkuta amekaa peke yake anaanza kulia analia, lakini kuna kitu kinamshika hapa, ila akilia ndo anapata nafuu. Yule ni shetani, anaitwa anaq, anaweka kitu katika unuq. Unuq ni shingo. Sasa kuna shetani huyu, yani tena subhanallah, watu wenye ashiku wa anaki wana mtihani mkubwa. Kwanza ni mtu kitu kidogo anawaka, yani ana hasira mafungu za ziada. Anga is loose. Unakuta ana kitoto kidogo, atakichapa kisawasawa, ila tu akishamaliza baadaye anajuta. Yuko mzee mmoja alikuwa akiniambia, shekhe, mimi sielewi. Mimi mke wangu unavyomhurumia kumtia makofi namna kama hii, nashindwa, analia. Na mtoto nimempiga mpaka kawa na homa. Nikamwambia usijilaumu, si wewe. Huyo mwanamke sasa ndo balaa, hizo hasira zake. Unamkuta mtu anamkalipia, kuna dada mmoja sema anamkalipia mamake mpaka anamkunja. Alafu baadaye analia sema sijui nijiue, siwezi kuzuia hasira, na hasira. Basi mtu mwenye hasira sana pia ni muoga sana. Huyu ana elementi za ibilisi. Sasa huyu utampa aspirini ufikiri atapona? Lazima arejee katika kitabu na walimu na mashehe. Na ili jambo hatuliachi ng'ondo Uislamu. Uislamu umekuja kuwakumbua watu na nyororo na kongwa na mashimo ya shirki, na kuwapa swiha ilo kwa njema kabisa. Dalili namba 10, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito. Yani kuna mtu akiamka asubuhi habari yake nzito, nikanyage kichwa, mguu mzito kweli, mwili mzito. Hii ni dalili ya mashetani, ni dalili ya kubebeshwa mizigo na viroba vya kichawi. Dalili namba 11, chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu. Chuki ndani ya ndoa, yani kasoro kidogo mtu unamchukia moja kwa moja, na mwepesi tu, bwana mimi nakuacha tu. Watu wengi, wanawake wengi walioachwa, kisa cha kudai talaka nini? Ambia hata sijui, mimi nilikuwa tu yule mume wangu. Wallahi leo zaidi ya mara, kwa sababu ndio kesi zangu, yuko mwanamke kaja kunilalamikia, tuna maisha mazuri, lakini nikimuona mume wangu nikiwa naye karibu naona nyani kamili, na yeye ananiona hivyo, tunagombana, tunateta kweli kweli. Lakini kila mmoja akiwa mbali na mwenzie, basi anakuwa mrehemevu. Hizi ni dalili za mashetani. Dalili nambari 12, maneno machafu kwa mwenzio na baada ya muda unajuta. Dalili namba 13, kufunga hedhi bila ya ujauzito
na kutopata ujauzito bila sababu za msingi. Dalili namba 14, kuota ujauzito, unazaa, unanyonyesha, unabeba watoto. Dalili namba 15, kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Mara nyingine tumbo linajaa kama mimba ya miezi 9 kabisa na linakuwa gumu kweli kweli. Huwa shetani anajaza upepo au amekuwekea mimba. Na alama ya kuwa kwamba una mimba ya jini ni kuhisi vitu kama tenesi tumboni mwako. Kwa hiyo ikiwa ni 2, ikiwa ni 3, we una mimba ya jini. Na alama yake kubwa unakuwa huna hamu ya kula. Watu wa mashetani hawana appetite ya kula. Anaweza akakaa siku 2 ajala kitu mpaka 3. Akisikia harufu ya chakula shashiba. Wanamuua kimya kimya kusudi utumbo wake ghafla unanyonga wa chakula, anapoteza maisha. Kwa hiyo watu wa majini huwa wanaondokaga kwa tatizo la ulcers kwa sababu mashetani wanaondoshea appetite ya chakula. Lakini nambari 16, kuharibika mimba baada ya kuota tendo la ndoa na mtu atishaye. Nambari 17, kuyeyuka mimba na kuharibika bila sababu za msingi. Dalili namba 18, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Mara nyingine inakuwa ndani ya ndoto, baadaye mpaka mtu akiwa mubashara live. Hivi wazi wazi anakuta hizo habari zinamjia. Dalili nambari 19, kuvurugikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Watu wengi sana, miposa zikija hazikai. Ushaposwa mara ngapi? Hii posa ya 20 anazeke hapo hapo nyumbani. Au mwanaume, kila mwanamke mimi bwana tukifika pahala imani akhirisha au ananichukia. Kila siku unazunguka tu maskini. Wewe mtakiwa uombewe maskini, tayari ushapatwa na shetani huyu. Dalili namba 20, kuwa na hamu sana na tendo la ndoa. Wapo peke yako lakini ukutanapo na mwenza hamhutoweka, na kwa mume hupotelewa nguvu. Unakuta mwanaume athari inaompata akitaka kumsogelea mke wake kwa ajili ya jimai, ana hamu kweli kweli. Akiona mke wake katoa nguo, kuna mambo yanamkuta. Kwanza maumbile yake anapata usingizi. Pili, anajawa na hofu, hataki kuona hata mguu wa mke wake. Anakuwa na wasiwasi wa hali ya juu. Hii ni katika adilla za Ibilisi. Sambamba na hivyo, hiyo ni dalili namba 20. 21, kujihisi unaingiliwa sio ndotoni. Kwa mwanaume anahisi anaingiliwa au anaingilia mara nyingine. Kwa mwanamke tena anakaa mpaka anajisikia fedheha na aibu. Anahisi kwamba halaiki ya watu wanamjua, maanake ni mtu anajibaraguza baraguza, kumbe anafanywa machafu na hawa maibilisi. Dalili namba 22, na wote ambao wana athari wenyewe wanajua. Kwa hiyo kama haija kufika usibeze, najishughulikie, usisubiri tayari mambo yashakutua. Ukiona mwenzio ananyoa, wewe tia maji mapema. Hivi vitu vya kujitahadhari ni dua za asubuhi. Huna dua, huna nini, huna chochote, na unaona watu kana kwamba wanapenda kuumwa tu. Leo kuna mtu mmoja akakufuru vibaya kweli kweli. Mama yake ana mitihani ya mashetani, anamtweza mama yake, unatusababisha tusiishi, utakuwa mchawi, ndio maana vitu hivi vinakuingia. Baada ya kumtibia mama yako, hivi vitu vinamkumba yoyote yule. Mimi na wewe hakuna aloepushwa moja kwa moja na mas. Dalili namba 20, kutopenda ibada na kupenda maasi. 23, hasira, uvivu pamoja na hofu bila ya sababu. Namba 24, kuhisi kusimamiwa na mtu mbele yako, nyuma, pembeni na hata ulalapo, na kuwa na hofu sana juu ya hilo. Namba 25, kukosa usingizi au usingizi mzito mpaka hata sala ya alfajiri na kushinda. Kuna mtu ana miaka 20 hajai kuswali alfajiri. Akienda tu sehemu ya manfaa na yeye usingizi unamshukia. Akikaa kwenye hutuba tu kidogo akashalala, au hana usingizi mpaka anakunywa dawa na dawa zishadunda. Kuna watu hawana usingizi. Hiyo ni hatari kubwa pia, maibilisi wanaweza kukusababisha hilo. Lakini pia usingizi wakati wa kusoma Qur'ani au kusikiza hutuba za Ijumaa, lakini gazeti na mazungumzo mengine havimletei mtu haja ya usingizi. Lakini tamaa kupita kiasi na kujihisi mtu ana thamani kuliko vile alivyo. Hii pia kujishaua shaua ni katika adila za kimashetani. Kupenda mambo ya porojo porojo na mambo ya kipuuzi na mambo ya lagwi ni alama za kishetani. Dalili nambari 30, kuota ndoto za vitisho kama wanyama wakali, au unafanyiwa uadui, au umezingirwa na maji.
kifo, jeneza, unatumbukia shimoni, unapaa hewani. Lakini dalili nyingine, kuota ibada zisizo na mwelekeo. Mtu wa mashetani anateswa na ndoto, na zile ndoto zinakuwa kana kwamba kweli. Wanakutisha, unafadhaika, alafu wanakuamsha kati kati ya usiku, unaona kama imetokea. Mtu mwe, hizi ndoto hizi, huwezi kuenjoy hii. Na ile ndoto ni roho yako ndo wanacheza nayo. Kwa sababu mtu ukilala, roho lazima itangetange kidogo. Kwa hiyo wanaibabaisha wale mashetani ile roho yako, ndo maana wewe unasikia hivyo. Lakini dalili nyingine, kulia mtu au kusema au kucheka hovyo au kupiga kelele usingizini, mtu anakuwa na majinamizi na hali hiyo inamkuta. Lakini pia dalili nyingine, kuchanganyikiwa ndani ya swala pamoja na kuyumba na kusinzia. Yaani mtu ndani ya swala anasinzia au anachomwa na vitu kama mikuki katika vidole vyake. Lakini dalili nyingine, kuota mtu amekufa au unaelezwa jambo ndotoni na ikawa yote ni kweli, hali huna ucha Mungu wa hivyo. Mtu hana ucha Mungu wa hivyo, lakini anaota. Na hapa kuna tawili kidogo. Si wote wanaota ndoto za kweli ni maibilisi, lakini kuna ilmu nafs. Lazima uijue hizi ndoto za kisharifu au ndo hivyo tu. Lakini watu wengi athari nyingi hizi ndoto unakuta za maibilisi. Mtu husema kabisa, mimi nikiumwa na kichwa lazima mgeni anakuja, na anakuja kweli. Jicho likicheza mvua inanyesha, mara inanyesha kweli. Kuna vitu vinatokea kama hivi, anachezewa na shetani. Nikiota mtu afe, lazima atakufa. Lazima atakufa. Mfano dada yetu hapa, Mwenyezi Mungu amrahamu, aliyopita hapa hivi sasa, amepata mtihani mkubwa sana. Ana mitihani kidogo ya mashetani. Na kupitia video hii, Mwenyezi Mungu amrahamu dada yetu huyu. Huyu dada leo amepata msiba wa kufiliwa na mwanawe. Ile simu nilipigiwa mimi, wakati nampigiwa ile simu wallahi. Sasa alikuwa hataki kuongea na ile simu. Baada ya pale wale wakanambia ni msiba. Akaanza kupiga yoe na kelele kubwa kabisa. Nikamwambia, kwa nini weye unalia ukipewa taarifa ya msiba? Wewe ushajua huyo alokufa ni nani? Je, kama ni jirani yako? Ambia sio yoyote, huyo ni mtoto wangu. Umejuaje? Nimeota. Ile simu ikamalizia, nani kafa? Ambia kafa mtoto wake, kijana wake. La ilaha illa Allah. Ambia niliota usiku. Angalia, pia hizi mara nyingine ni dalili za mashetani. Mwenyezi Mungu ampe subira inshallah. Ndio maana maskini anapita hapa. Ile si kilio, mashetani wahuni. Ndio maana nikawapa leo jina baya, japo si wote, majini wengine wazuri. Haya, mtu tayari ashakuwa na mtihani, tayari mnamtingisha, anapandisha. Tokea jana alishinda vizuri. Ndio yuko kapita hapo, wacha ashughulikiwe. Na inshallah tukikaa ndani ya mstari, hakuna Muislamu atakayechezewa chezewa na hivi vibwengo vya ajabu ajabu biidhnillahil karim. Na wengine tutawasaidia leo. Leo niko na hasira zote dhidi ya majini ambao ni wakorofi, na hapa biidhnillah tutawadhalilisha kupitia uwezo wake Allah kwa yale ambayo tumefundishwa na mtume wetu. Sisi asal jini, bakora za mashetani tunazo kama Waislamu. Lakini pia sambamba na hivyo, kuota watu watishao, kuota sana nyumba za ibada na we hata hujihusishi na ibada, kuota unafanya mashauri na watu waliokufa mizimu. Maana mtu, nimemuota leo marehemu bibi yangu, kila saa anajia sijui kuna kitu anantaka, au majini, bibi yako ashakufa aje kufanya nini ndugu yangu Muislamu na hata usiokuwa Muislamu. Lakini kuota unafanya shughuli zote, unafanyiwa shughuli zote za mazishi au mnamfanyia mtu mwingine. Ili nalo balaa hili. Wewe unaota kabisa unazikwa, unashushwa kaburini. Hebu angalia ile habari yake. Ukiamka, sijui nakufa kweli siku mbili hizi. Majini tu alimradi wa kukosesha raha. Samani, tena samani, dalili mbaya. Kuota unaingiliwa kinyume na maumbile. Hii dalili si nzuri. Hii dalili si nzuri. So hii dalili ikikifiri kwa binadamu. Kama ni mwanamke anaota hivyo, inakwenda mpaka lile tendo anatamani kulifanya na wenziwe wa kibinadamu. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake wameathiriwa na mashetani, akitumiwa njia ya tahara iliyoruhusiwa, nisaukum harthul lakum fa'tu harthakum annashitum lakini haithu amarakumullah. Nendeni njia ambayo Mwenyezi Mungu kuamrisheni. Unamkuta mwanamke huyo haridhiki mpaka aendewe njia hiyo mbaya, njia hiyo ya laana, sawa ana athari. Sasa kwa sababu mara nyingine hatujumbe, we muasi kweli kweli, wewe unaletea ushetani,
mara nyingine ni kweli. Hebu tumtizame kwa akili yako akilia. Wanawake wote wastaarabu shurafa hawapendi uchafu kama huo. We kwa nini unangangania hivi? Hata mimi sielewi. Basi huyu mtafutie haraka sana mwalimu amsomee kesi. Lazima aganguliwe mtu kama huyu. Vitu hivi viko si bora vimtokee huyo mwanamke. Vinamtokea mwanaume. Vikimtokea mwanaume njia ya kawaida huwa haridhiki tendo adhimu mpaka amharibu mtoto wa mtu. Kabisa na baadhi ya watu wako asema haya maradhi yamenipata. Tena watu wao wabaya wabaya anasema Shekh haya maradhi yamenipata. Napenda mambo haya tena kwa mwanaume mwenzangu napenda zaidi kuliko kwa mwanamke. Na jinsi alivyoninajisi haya mambo mwanaume hata awe smart kiasi gani. Nikimtakia jambo hilo hakatai. Hata awe anajiheshimu kiasi gani. Kabla hajamaliza maneno yao nikamwambia vijanangu semeni a'udhu billahi minashaitani rajim. Maana hii ni balaa ya hali ya juu kweli kweli. Kwa hiyo unahitaji tiba, ameathirika na mambo kama haya. Hii ni hatari kubwa. Hii ni hatari ya hali ya juu kweli kweli, maradhi mabaya kweli kweli haya. Lakini bora hivyo japokuwa hakuna ubora. Hakuna ubora maana hii sharia kuna liwati sughra wa liwati kubra. Kuna liwati ndogo ya mtu kumwendea mtoto wa kike na kubwa kumwendea mwanaume kwa mwanaume. Haya yote ni makosa, ni uchafu. Lakini unakuta jibaba zima lenyewe limepatwa na athari hii, linataka kufanywa markubu lenyewe. Ndo pale unakuta mara nyingine mtu maskini anapata sifa chafu ya ushoga. Ushoga ni ushenzi, hatukubali hata kidogo. Hatukubali, na Mwenyezi Mungu ajalie nchi yetu isikubaliane na kitu hiki. Lakini pia Uislamu umeangalia chanzo ya haya mambo nini. Kuna baadhi ya watu chanzo chao ni mashetani. Mimi niko na rafiki yangu ni smart kweli kweli, tena maskini alikuwa ni msanii wa hizi bongo movie hizi. Basi yule bwana alikuwa akipandisha mashetani kuvua nguo kuwatafuta wanaume wenziwe. So ni mtoto wa Kizanzibari wanamzomea. Ah wewe ndio mambo yenu maskini, anatukanwa hivyo. Hakuna mambo ya uchafu huo katika nchi kama hizo. Basi tu kwa sababu zina Uislamu watu wapenda kuzitukana tukana. Basi yule bwana alikuja kunaambia mimi. Aliniambia maneno mazito huku analia. Akaambia sasa mimi mwanaume wa vipi? Ndio peke yangu kwetu mwanaume, nimletee mamangu wajukuu lakini hali inanisibu mimi na akili zangu. Nikamwambia usilie midamu huko msikitini, hizi hali tutazimaliza. Kwa hiyo pia vile vile hii dalili usione aibu. Mficha maradhi kifo kinamuumbua. Huu ni ugonjwa tu. Huu ni ugonjwa tu. Mbona kuna mama yetu mmoja Mungu amrahamu aliniletea kijana wake kutoka nje wa kiume. Akaniambia kijana wangu kasoma vizuri, kanitumia message. Anambia mama mimi bwana nimekuwa shoga, uniwe radhi. Akaniambia ustadhi mimi najiua. Akaniambia usijiue, usijiue. Niletee huyo mtu hapa. Alipokuja tukafanya x-ray zetu nikakuta na maradhi kibao bwana. Namfanyia vile vitu alilia kweli kweli, make ndo anaanza ku realize anajitambua kumbe mimi nilikuwa nimefitinishwa na mtihani kama huu. Ile nchi siendi tena nshaaibika. Nikamwambia West Arabika tu yale afumbie macho inshallah khairi, tumia dawa kadha Mwenyezi Mungu atakuepushia. Dalili za mwisho kushtuka mara kwa mara usingizini. Naam, dalili zingine kuibiwa pesa au simu hata vifungiwe ndani ya draw, kupotelewa na vitu nyumbani kama vitabu. Dalili hizi kwa kweli ni nyingi, lakini Shekhe anasema dalili hizi zinaashiria mtu kuwa na shetani. Sio lazima awe nazo zote, hata awe nazo baadhi tu.